Habari rafiki, mambo vipi? Kwa nini upande mlima Kilimanjaro? Why should you climb the mountain? Hili ni swali ambalo nitalijibu leo na nitakupa sababu 6 kwa nini upande mlima Kilimanjaro. Sababu ya mwisho ikiwa ni sababu ambayo ilinifanya mimi nipande mlima Kilimanjaro. Karibu sana kwenye channel yangu. Mimi naitwa Haikaeli Gilead aka Afrikaeli. Sababu ya kwanza, why not? Kama inawezekana, afya yako inaruhusu, una nguvu, muda unao, una fedha za kuweza kulipia kupanda mlima Kilimanjaro, panda. Yaani watu wanasafiri nchi zote, wanatoka huko Europe, wanatoka wapi kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na sisi tuna bahati kwamba huu mlima uko kwenye nchi yetu kabisa. Kwa nini tusiende sisi kupanda huu mlima? Tukafurahie, tukaona uumbaji wa Mungu jinsi ulivyo. Kwa hiyo tuitumie hiyo fursa. Ya pili, mimi naamini kwamba tumeumbwa kuitawala dunia. Biblia na maandiko mengine yanasema hivi. Na kwa uelewa wangu, kuitawala sio kwa mabavu kwamba tutumie nguvu, lakini nilikuwa naamini kwamba tumeambiwa tuilinde, tuiangalie, tuipende. Na namna moja ya kufanya hivi vitu vyote, kufurahia na kutazama uumbaji wa Mungu, ni kupanda milima, kutembelea sehemu mbalimbali za asili. Jambo la tatu, wote ule ambapo unafanya adventure, unapofanya kitu ambacho kiko tofauti sana na maisha yako ya siku zote, kama kupanda mlima Kilimanjaro, hakiwezi kukuacha wewe kama ulivyokuwa mwanzoni. Kwanza unajichallenge, yani unajichallenge kimwili, kiakili, hata kifikra. Kupitia kupanda mlima Kilimanjaro imenithibitishia kwamba mimi kama Haika nina uwezo mkubwa ambao uko ndani yangu. Nimegundua pia nina uvumilivu. Kwa mfano, kuna siku ilikuwa inafika unachoka, unatembea muda mrefu, umechoka, lakini unaona kabisa kwamba kesho yake uko tayari kuamka tena na kuanza safari ile ile ya kutembea. Sababu ya 4, unataka kujipima na kujipa changamoto. Kwa hiyo kuna watu ambao labda wanapenda sana mazoezi, wanapenda kufanya vile vitu vya kitofauti. Kwa mtu anataka kupanda labda mlima Kilimanjaro kwa muda mfupi zaidi labda kuliko watu wote ambao tayari wameshavunja hiyo rekodi. Najua kuna challenge moja inaitwa 7 Peaks kama sio 7 Summits, ambayo wapanda milima wengi huwa wanaifanya, ambayo ni ya kupanda vilele virefu vyote kwenye mabara. Kwa hivi vilele viko 7. Kwa hiyo anakuja anapanda kilele kirefu Afrika ambao ni mlima Kilimanjaro. Sababu ya 5 ni kwamba tunakuwa tunataka kupumzika. Kupanda mlima inakuwa ni zoezi ambalo linakuchosha, lakini pia linakupa pumziko la aina ya tofauti. Kwa sababu kwanza unapopanda kule juu, unakuwa unawaza vitu vichache ambavyo itakuwa ni kupanda mlima. Unawaza kupumua vizuri, unawaza kula chakula, unawaza kulala, unawaza nguo kwamba usisikie baridi, uwe uko comfortable. Kwa hiyo yani unarudi kuwaza vile vitu vikuu vitatu ambavyo binadamu siku zote anakuwa anawaza, basic needs zake. Hicho kitendo cha kupunguza idadi ya vitu ambavyo unaviwaza, akili yako inapata kupumzika. Jambo la pili, pia kule juu network haishiki vizuri sana. Kwa hiyo kuna muda unalazimika kupewa pumziko la kuingia mitandao. Mazingira mazuri ya wewe kuongea na wale watu ambao unapanda nao mlima, labda wale guides ambao mko nao. Sababu ya 6 na ya mwisho ni sentimental value, au tunasema sababu za kihisia. Kwa hiyo sisi wakati tunakuwa, mama yetu alikuwa anatuambia kwamba tusome, tufaulu shuleni, na tukifaulu atatupeleka kupanda mlima Kilimanjaro. Mama yetu ni mwalimu, lakini pia ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo amekuwa anavipenda na anajivunia kwamba ule mlima uko nyumbani kwao kabisa. Lakini hatukufanikiwa kuenda kupanda mlima Kilimanjaro tukiwa tuko watoto. Kwa hiyo katika safari yangu ya kwenda mlima Kilimanjaro, tulifanikiwa kupanda mlima pamoja na mama, mume wangu, pamoja na rafiki yangu mpendwa ambaye anaitwa Latifa. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kipekee sana, na katika kuuliza maswali nikaja kugundua kwamba hata mama naye alikuwa anaahidiwa na mama yake kwamba endapo kama atafaulu atapandishwa mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa namna moja nyingine tumeweza kutimiza ndoto ambayo imekuwa imepita vizazi viwili. Kwa hiyo imekuwa ni baraka kubwa sana. Pia kumuona mama anapanda mlima, ni mtu mzima, amefanikiwa pia kusherekea
sherehe yake ya kuzaliwa tukiwa mlimani akiwa anatimiza miaka 65, na ndio amepanda akafika mpaka kileleni. Kwa hiyo lakini sio hivyo tu, wakati kipindi hicho niko na mume wangu, ni mchumba wangu, alinizawadia hiki kitabu. So yeye alikuwa ameshaenda Kilimanjaro, na wakati anarudi akaniletea hiki kitabu ambacho kinaitwa Climbing Kilimanjaro. Kaenda nilimwambia kwamba mimi ningetamani siku kwenda Kilimanjaro kwa sababu mama alikuwa anatuahidi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo na kina dedication kwamba ana hope kwamba there is a time mimi mwenyewe nitafanikiwa kupanda na familia yangu. So it has also been a huge blessing kuweza kupanda na mume wangu, mama pamoja na rafiki yangu. Ndio sababu zangu 6 za kuconvince wewe kwa nini upande mlima Kilimanjaro. Na mimi kuna sababu nyingine nyingi sana ambazo zinaweza kufanya wewe mtu aamue kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kama una sababu nyingine tena, naomba utuandikie kwenye comment section. Tuendelee kuwa wadadisi, kujifunza na kukua pamoja. Until next time, bye.